ushirikiano mkubwa aliotoa ndani ya kamati hiyo. Ninaomba nimpongeze sana Mheshimiwa Esther Bulaya mdogo wangu kwa kuanza kukua na kuonyesha ushirikiano kwenye kamati hiyo. Na najua Mheshimiwa Riziki ataendelea kumkuza kuza na kumkuza zaidi. Ninaomba nimpongeze Mheshimiwa DC Mnyeti kwa ushirikiano mkubwa alioonyesha kwenye kamati hiyo. Lakini tunarudi kwa Mheshimiwa Halima Mdee, pamoja na kutokuonyesha ushirikiano kwenye kamati, Mheshimiwa Spika, Halima Mdee pia alionyesha ukomavu na kuja kuzungumza ndani ya bunge lako tukufu. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 57, hoja iliyoletwa ndani ya bunge hili hatuwezi kuiamulia bila kuleta hoja nyingine. Na ili hoja hii iliyoletwa na kamati iweze kubadilika na kuendana na mtazamo wa wabunge, ni lazima kanuni ya 57 ichukue nafasi yake. Na kanuni ya 57, Mheshimiwa Spika, nikikusomea hapa kidogo labda kwa manufaa ya waheshimiwa wabunge, inasema hoja ikishatolewa ili iamuliwe inaweza kubadilishwa kwa kuzingatia haya yafuatayo: kuondoa maneno fulani kwa ajili ya kuingiza maneno mengine, kuondoa maneno fulani bila kuongeza maneno mengine, au kuingiza na kuongeza maneno mapya. Sasa waheshimiwa wabunge hapa wamezungumza sana. Wameridhishwa na spirit ya bunge lako tukufu, jinsi tunavyokwenda tukiamua kusahau yaliyopita lakini kuangalia yale yajayo. Lakini ninaomba tu niseme jambo moja Mheshimiwa Spika, kwa spirit hiyo ya kuangalia yale yajayo, ni lazima tuendelee kukumbushana waheshimiwa wabunge kwamba kanuni hizi ziendelee kutuongoza kuyasahau yaliyopita lakini kuyaangalia yajayo. Kwa hiyo sasa kuanzia leo ni lazima wabunge waheshimu nini? Waheshimu kanuni za bunge letu tukufu. Sasa ili sasa twende sawa sawa Mheshimiwa Spika, mimi naomba waheshimiwa wabunge wenzangu waridhie sasa niweze kutoa hoja kwa mujibu wa kanuni ya 57 ili tufanye mabadiliko ya hoja na hasa adhabu zilizotolewa katika kamati, huku tukiwa tumewapongeza na kuwaheshimu sana kamati kwa maamuzi walioyachukua na hatua walioifikia mpaka sasa. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, tukiendelea kukumbushana waheshimiwa wabunge wote kwamba msamaha huu wa leo sio tiketi ya kufanya wabunge waendelee kukosea halafu wasamehewe tena ndani ya bunge lako tukufu. Watambue Spika una heshima yako hapo mbele, na anayemdhalau Spika ametudhalau wabunge wote. Watambue tunapaswa kwa mujibu wa kanuni kuheshimiana sisi wote, tena pande zote mbili. Hivyo naomba Mheshimiwa Spika nisome maneno yafuatayo ili kubadilisha hoja ya kamati na bunge liweze sasa kuhitimisha hoja hii kwa mujibu wa kanuni, baada ya kuchangia na kutoa mawazo ya kimsingi kabisa leo mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nitoe hoja kwamba maneno yaliyomo katika azimio linalomhusu Mheshimiwa Halima James Mdee mbunge yabadilishwe kutoka ilivyo sasa kwa kuongeza maneno yafuatayo ambayo nitayasoma huko mbele. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tarehe 25 Aprili mwaka 2017 Mheshimiwa Halima Mdee aliomba radhi ndani ya bunge hili tukufu. Na Mheshimiwa Spika, Halima aliomba radhi ndani ya bunge hili tukufu, na kwa kweli kamati ile ilifanya kazi kwa niaba ya bunge hili tukufu. Lakini kwa kuwa Mheshimiwa Halima Mdee, hilo ni lazima niliseme Mheshimiwa Spika, alikwishafanya kosa kama hili la kudharau mamlaka ya spika na kusimamishwa kutohudhuria vikao vyote vilivyobaki vya bunge la bajeti mwaka 2016. Alishafanya kosa kama hili. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kukumbuka huku tukiendelea kuzingatia msamaha aliyotuomba. Mheshimiwa Spika, aidha sasa ninaomba kufanya marekebisho kwa mujibu wa kanuni ya 57.1 na kuondoa maneno ambayo yanasomekwa katika azimio hilo, na nitaomba kupendekeza hoja ya mabadiliko ili kuweka maneno mengine kwa mujibu wa kanuni hiyo. Sasa Mheshimiwa Spika, hivyo basi bunge kwa mujibu wa taarifa ya kamati liliombwa liazimie kwamba
Halima James Mdee mbunge asihudhurie vikao vyote vilivyobaki vya mkutano wa saba wa bunge la bajeti, yani mkutano huu, kuanzia tarehe ya azimio hili la bunge, kutokana na tabia yake ya mara kwa mara ya kufanya vitendo vya kudharau mamlaka ya spika kwa kutoa lugha za matusi na lugha ya kuudhi. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba nibadilishe azimio hilo kama ifuatavyo kwa kuweka maneno yafuatayo. Hivyo basi Mheshimiwa Spika, ninaomba bunge liazimie yafuatayo. Mheshimiwa Halima Mdee asamehewe kosa alilolifanya. Ila tu iwapo atatenda kosa jingine la kudharau mamlaka ya spika au kufanya kosa jingine lolote la uvunjifu wa kanuni za kudumu za bunge na kifungu cha 26 D cha sheria ya kinga madaraka na haki ya bunge, haki za bunge, sura ya 296. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa adhabu uanze mara moja akirudia kosa tena kama hili, kwa maelekezo ya kiti cha spika, tena bila hata kuitisha kamati yoyote ya kanuni, kamati ya maadili. Na hivyo tutakuwa tumefanya nafasi nzuri ya kumsamehe Mheshimiwa Halima Mdee, lakini kuweka utaratibu wa kuheshimu kanuni ndani ya bunge. Mheshimiwa Spika, lengo langu ni kuzingatia uungwana mkubwa aliyoonyesha Halima Mdee. Ameonyesha uungwana mkubwa wa kuomba radhi ndani ya bunge. Lakini tuendelee kutambua mtiririko wa shughuli nzima ya kamati ya kanuni mpaka tunapofika hapa bungeni. Na lengo langu ni kuiomba kamati ya kanuni isamehe yale maneno aliyoyatumia Mheshimiwa Halima Mdee ndani ya kamati ya kanuni, lakini izingatie maneno aliyoyatumia Halima Mdee wakati akiliomba bunge lako tukufu radhi kwa niaba yako wewe na kamati ya kanuni. Hivyo Mheshimiwa Spika, maazimio haya yanapendekeza Halima Mdee asamehewe, lakini mabadiliko yangu hayo yachukue nafasi ya mapendekezo ya adhabu ambayo Halima Mdee alipewa na kamati ile, ili aweze kuondoka na Halima Mdee aendelee na shughuli za bunge katika mkutano huu na mkutano ujao utakaofika. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja. Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Sasa kiutaratibu tutaanza kwanza kuiamulia hii hoja ya rekebisho kama ilivyosomwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu. Nafikiri wote tumeielewa. Wanaoafikiana na Mheshimiwa Waziri wa Nchi kubadilisha ile hoja kuja kama alivyoisoma waseme ndio. Wasiokubaliana waseme sio. Kwa hiyo mnataka adhabu hiyo ibakie kama ilivyopendekezwa na kamati eh? Walioafikiana na Mheshimiwa Waziri wa Nchi wameshinda. Kwa hiyo kutakuwa na badiliko kama alivyolisema. Sasa nimuite mwenyekiti wa kamati ili ahitimishe hoja yake. Ukiweza usizidi dakika 15 tutashukuru. Karibu hapa mbele. Karibu sana Mheshimiwa Maige. Karibu sana mwenyekiti. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nihitimishe hoja yangu inayohusu mashauri haya matatu kama ifuatavyo. Kwanza, naomba nieleze kazi kubwa ya kamati kama ambavyo inaletwa kwetu na Mheshimiwa Spika kwa kanuni zetu tulizoziwekea, lakini pia nikiri kwamba kamati yangu inafanya kazi kubwa sana ya kuchunguza matukio na masuala yote yanayoletwa kwetu, hatukurupuki
Mheshimiwa Spika, katika masuala haya matatu tulipata mtihani mkubwa sana. Tulipata mashahidi wa aina mbili, mashahidi kutoka nje ya bunge ambao sio wabunge na mashahidi ambao ni wabunge. Mashahidi wote waliotoka nje walikuwa mara ya kwanza kufanya makosa, mashahidi waliotoka ndani walikuwa na makosa ya kwanza. Na tume kamati yangu imejadili mashahidi wote. Na maamuzi ya kamati ni kama ambayo tumeyaona tumewakilisha leo. Lakini katokea tatizo la Mheshimiwa Halima mbunge ambaye ndani ya kamati ilimuona anakosa la mens rea. Sisi tunafanya kazi kama kwa shujudisho, tulimuona ana makosa ya kukusudia. Lakini pia Mheshimiwa Halima alishindwa kuomba radhi hata baada ya kuongozwa lead questions ili akiri kwamba hatarudia tena, na akatupea kwenye imani ya dini mbalimbali ndani ya kamati. Tulikuwemo Wakristo na tulikuwemo Waislamu, na kila Mungu ana Mungu wake. Kwa alipoweka neno la Mungu mbele likatuchanganya, tukaona kwamba aliwezi kuamuliwa. Lakini kamati ilifikia kumpa adhabu ndogo kuliko ambayo aliipata kwa kosa kama hili kipindi cha nyuma. Mheshimiwa Halima alichosimamisha mabunge mawili, lakini tukampa bunge moja hili na sio siku zote. Kwa tulifikiria Mheshimiwa Spika, tulishangazwa sana na Mheshimiwa Halima alipokuja humu ndani na kuomba radhi kama mtoto mlokole. Kule ndani ilikuwa tofauti, lakini amekuja kuomba radhi hapa baada ya hukumu kutolewa na hukumu ikajulikana. Hatuna uhakika, narudia tena Mheshimiwa Spika, hatuna uhakika kama radhi aliyoiomba Mheshimiwa Mdee humu ndani ilitokana na busara yake mwenyewe. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kamati yangu haikiweza kukaa tena huko nyuma kwa sababu tumeshakaa, tumeamua hukumu bado kusoma tu, na sisi hatukai mpaka kwa amri yako Mheshimiwa Spika ndipo tukae. Baada ya kukaa na kumaliza hukumu shauri lote, Mheshimiwa Halima Mdee akaja kuomba radhi kwenye arena nje kwenye eneo nje kabisa na kamati. Na ingawa alitusemea humu ndani, wajumbe wa kamati wengine hawakuwepo, walikuwa nje kikazi, na wengine hawakusikia kama alikuwa anaomba radhi kamati au alikuwa anaomba radhi bunge, na akatamka kwamba kuna watu individual ameenda kuomba msamaha. Tumepata tabu kuiandika upya hotuba hukumu yetu, na hili ndio tatizo limefanya tuisome hukumu yetu kama tulivyoileta. Mheshimiwa Spika, mashahidi wote wamesamehewa, wote isipokuwa tumeomba Mheshimiwa Esther Bryer apewe onyo tu basi. Naye hili ni kosa la pili, lakini katika makosa haya tulimtia hatiani kwa kosa la kutupa vitabu kama dharau, na hilo tukasema linaweza kusameheka. Lakini pia aliomba msamaha asamehewe ndani ya kamati. Hili tulikubali, na tukakubali kwamba kamati inafanya kazi kusameheana. Kwa niaba yako Mheshimiwa Spika, tulifanya kazi hii kama walivyotuagiza. Na mwishoni leo Mheshimiwa Spika, mimi pia nakiri kukubali mapendekezo ya azimio, mabadiliko katika azimio la linalomhusu Mheshimiwa Halima, na kuiondoa adhabu ambayo tulikuwa tumeiweka na kamati. Tukubali sasa na shauri bunge lako Mheshimiwa, tukubali mabadiliko ya adhabu na msamaha, kutoka adhabu kuwa msamaha kama ambavyo imeletwa na Chief Whip wa serikali. Mheshimiwa Spika, napenda sana kuachia muda wako. Sisi kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge tunaunga mkono azimio, mabadiliko ya azimio, na naomba kutoa hoja. Hoja imeungwa mkono. Sasa naomba ni wahoji kwa ujumla wake kuhusiana na hoja hizi za kamati pamoja na marekebisho yake ambayo sote tunayaelewa jinsi yalivyo. Mnaoafiki mseme ndio, msioafikiana mseme sio. Wote kabisa mmeafiki. Kwa hiyo nawashukuruni sana sana sana.